Boom! Welcome back to my YouTube channel. Yeah, so thank you for the 115 subscribers. Manze, I appreciate. I can see we are moving. So, msijali manze corona. Welcome to you, talk on a mask. So, today I'm going to prank my mom that I've been arrested. Boom! Tereng, tereng. Nakwambia, we. Wacha tu. So, nataka kwenda duka na huyu mtu hii. So, okay, unajua mimi siwezi mpea attention kubwa kama nikiona huyu mtu hii. So, nikienda na yeye, utasikia masangu, at least masangu ata react sana. So, bethe cheku mtu hii ni cute, mcute kushinda chali yako. Sindo sweetheart? So, ni mcute? Sindo, unaona mtoto mcute. Mcute kushinda chali yako. Aya, okay, leave that aside. So, I'm going to call her. Nimwambie nimeshikwa. Yeah, and let's see how it goes. Stay tuned. I'm calling my mom with my telecom number. Nana mom. Kai manze, I prank the backfire happy. Hello. Mom. Yeah. Imagine tumeshikwa. Nilikuwa nitoe makas nikasahau. Shauri yako sasa. Gai na tu. Si tumeshikwa na yeye. Sasa nifanye aje? Sasa si nilikuwa nivei yenye makas alikuwa nayo. Kwa hii Land Cruiser inaenda hivi Mwareki. Mom, ni prank.